jina naitwa Shaibu Manga Juma, ni mwenyekiti wa chama cha msingi na Makongoro AMCOS. Tumefika hapa katika mafunzo ya wajumbe wa bodi pamoja na wenyeviti. Kwanza tunashukuru kwa wito wa Lindi Mwambao, tunashukuru tumepata mafunzo na tunashukuru mafunzo mazuri, na tutayafanyia kazi kama tulivyokuwa tumeelekezwa, na tunaomba mwaka wengine baada ya siku moja kama hii basi tupate walau siku mbili iliweze kuelewa na kuweza kuelewesha wenzetu habari mbalimbali ya mambo ya ushirika. Nyinyi mkiwa kama wawakilishi wa wakulima katika vyama vyenu vya msingi, sasa je, kwa hiki ambacho mmekipata hapa tutarajie nini sasa kutoka kwa wakulima endapo mkishawafikishia hiki ambacho mmekipata hapa? Nashukuru ndugu mhojiji, nasema kwamba kwa hiki tulichokipokea tunaamini wakulima wetu tutawafikishia, wanachama wetu tutawafikishia, na kuona kwamba mambo yote ambayo tumepewa ni ya msingi, na wao tutawapa tuweze kuboresha vyama vyetu.